Bana mbaja nyumbani Heights. Nilishaweka. Noma sana. Anto. Eh, kwa sana. Omosha tunaendelea na interview, tunaomba wengine we can converge huko mbele. Ndio tuweze kuwa tayari kwa za shiti na kuona shiti. Asante apart from Omosh anaweza endelea na interview kidogo. First and foremost, Jalango and the team from my fellow comedians, nataka kuwashukuru kwa kuja nyinyi wote leo, to the sponsors. Kizangala, wewe uko sawa? Nataka watu wote warudi site, alafu Adi Media, watu wa media identity. Yes. Simu zito ashasalimika. Analenga kulenga. Wale waje pale, unamwona? Unamwona. Anaitwa Heavy J. Haya. Haya, asanteni sana. Thank you guys for coming. Before I introduce Jalango, na before tukaribishe Sang and team also, please get to know each other. Please salimia mtu ako kando yako, mtu haujui. Labda nyinyi ni masponsors, labda nyinyi ni corporate, mnaweza juana. Salimia mtu haujui. Na tafadhali wanaume, don't focus on the ladies only. Say hi to fellow men too. Salimia wanaume pia. Shiti, salimia di wanaume bro. Leo ni siku ya furaha. Most jite. Nitole. Bro, wewe umeshajuana na watu. Salimiana. Juaneni. So thank you guys for coming for launch officially Nyumba ya Omosh. I know there are so many sponsors. Jalango will take care of that. But kabla nita Jalango, tujuane tafadhali, tuendele kujuana. Alafu. Kati. Aya, I'm calling Jalango shortly. Asanteni kwa kuja. We want to officially, Jalango atawakaribisha officially. Omosh atukaribishe pia, tuweze kuona nyumba. Shiti atuambie mpango. Shiti, nasikia unasimama governor, ni ukweli? Unasimama governor? Shiti, tafadhali naomba ukuje. Shiti, wapi makofi ya incoming governor DJ Shiti? Shiti, nasikia Kajiado na wewe. Wewe na Kajiado. Ama kose Nairobi ba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Asalamu alaykum. Aya. Asanteni sana kwa kuja. Unajua unasema nini hizo zisiki? Asanteni sana kwa kuja na kwa kutukaribisha. Fred. Nakuja hapa na nasikia hapa. Sina mengi ya kusema. Nataka tukushukuru wote ambao wamekuja kusupport ndugu yetu Moshi.
na Umoshi tuko naye pia tunaendelea ku support upande mwingine wa kisanii na najua pia mko na mtazidi kuwa na sisi. Jalas. Ebije. Check over. MC. Bro endelea na kuja. Kuja tu kwanza. Maneno yangu imeisha. Usitoke, maneno yako haezi isha. Maneno yangu imeisha. Niinue bro. Haya, shiti. Kabla to invite our friend Munya Liskuma sana hii project. Anaitwa Having Hour. Heavy J Baba. By the way, I want to thank him Aliskuma sana hii project. Tomoshi is happy. Sure. And I know we have other sponsors. Shiti. Yo. Kuna sponsor moja anaingia sahi. But I believe we are good. Na tuko hapa. Kwanza. Yeah. YouTube. Kizangela is back. Kizangela is back. Asante sana for doing that. That is a very big one. Kabisa. Asante sana juu inafaa tushikane na ndugu yetu hapa. Kweli. Sawa. Muendele nani pale as you can see nyuma. Ni inue kama mimi report. Venye mnaona nyuma ule ndio Moshi Kizangela. Ako na one of the sponsors, wametuambia tunyamaze dakika tatu, si nyinyi, mimi na Shiti. Wamalize hapo, alafu Omoshi ukimaliza ukuje hapa, utukaribishe officially, ndio tuite Heavy J. Pia apeane appreciation, sindio? Sasa, please naomba hii dakika tano, jua tu mtu wako kando yako, we are all here for Moshi, thank you guys for coming and it's a good initiative, asante ni sana. Aya, asanteni sana, thank you so much. I believe interview tuko sawa. Mimi na ndugu yangu Shiti, atuwezi endelea kabla tukaribishi. Kabla tuite mwenye boma. Lazima mwenye boma atukaribishi. Mwenye boma atukaribishi official. Tunasikia ni kama, tunafeel ni kama tunaongea. Kwa boma ya mtu. Bila idhani. Bila idhini. Idhini, idhini, si idhani. Aya, wapi Ishangu Nderemo, I know media is here in France. Makofi ya Omoshi tafadhali before atuitie Jalango. Omoshi. Moja. Omoshi usipande kwa. Omoshi kwanza ngoja Shiti, wewe lead kwa hiyo. Omoshi ngoja kidogo, Shiti twende. Moja. Hapana. Mbili. Anza tena. Moja. Mbili. Tatu. Funga. Fungua. Omoshi Kizangela. Aya, sawa basi. Sure, hapa.